السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ndugu zangu Waislam, kama kawaida yetu siku hii ya leo, ningependa kukaribisheni katika kipindi chetu cha halaka ambayo kwamba ni halaka ya 115. Leo tukiwa na shehe wetu, ndugu yetu ambaye kwamba si mgeni kwetu sote, ni Shehe Hussein Osman Malande, ambaye kwamba ametufikishia mada nyingi ambazo kwamba wengi wetu tumezipendelea zaidi, imetuelimisha sana. Na mada ya leo atayoizungumzia ni hatima mbaya mwenye kuwaasi wazazi. Ndiyo mada ambayo kwamba ameichagua kwa siku ya leo ili aweze kutufikishia. Sitokuwa na mengi kwa sababu tumekisha poteza muda. Ningependa tu kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Hussein Malande aweze kutufikishia yale ambayo kwamba ametuandalia kwa siku hii ya leo. Sheikh Hussein, fadhali. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Alhamdulillah rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على خير خلق الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، ويقول أيضا: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ويقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. أما بعد، إخواني في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، حيث يقول الله تعالى: وإياي فاتقون. أما بعد، فمشكور الله سبحانه وتعالى نكم تكيا كتنزي شاكم تماك محمد صلى الله عليه وسلم رحمنا أماني زي وجوياك. نبدأ بإسلام وحقيقة من يزمونه سبحانه وتعالى anatuelezea katika kitabu chake kitukufu akisema: waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamfunulia kwa kila dhiki ambaye atakayekuwa yuko ndani yake. Wahakika binadamu wanapita misukosuko mingi sana, hasatan ni katika misukosuko ya kidunia, misukosuko ambayo ya kidini. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameahidi katika kitabu chake kitukufu, yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamtoa katika pahali pa dhiki, na wakati ambapo yeye atakapomhitaji Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kumwitikia, madamu ametekeleza kile ambacho alichokuwa yeye ameagiziwa kukitenda. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislam, ni neno ambao limekithiri ama limekuwa ni neno jepesi kwa kila mja kuweza kulitamka: mche Mwenyezi Mungu, mwogope Mwenyezi Mungu. Ni kalima ambacho ni chepesi katika ndimi za watu kwa hakika, lakini ni neno zito ambalo
linahitaji kuweza kutimizwa, wala si neno ambalo linahitaji kuweza kuongelewa kwenye dini peke yake. Kwa kila muhadhiri, kabla ambapo hakuanza katika mawaidha yake, basi awe ni mada ya aina yoyote ambayo anataka kuigusia, kitu cha kwanza huhusia watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii si kwamba ni jambo limekuwa ni jambo la kawaida tu kwa wahadhiri, bali wameliigizia kwa mfasi wao ambao muhadhiri wao mkuu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kalima ambacho alichokiongea ila isipokuwa ametanguliza katika kabla ya kalima hicho watu waweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala pia katika kitabu chake kwa kila umma ambaye aliyokuwa ameutuma, basi aliwaagizia mitume wake waweze kuwaambia hao umma wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewawasia wale ambao waliopatiwa vitabu kabla yenu, na nyinyi pia tunawapatia wasia kama huu, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mazungumzo ambayo tutakayezungumza yote, basi yanafungamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha ni amri ambayo tunaamrishwa inatakikana tuweze kuitekeleza, ama ni makatazo tunayokatazwa ambayo tunatakikana tuweze kuachana nayo. Kwa hivyo hayo ndiyo maneno ambayo ya wahadhiri, ama ni maneno ya mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, pindi wanapozungumza na umma wao, basi wanawaagizia ya kwamba waweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, pindi ambapo utakapomcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza kile ambacho ulichoamrishwa, na kuweza kukatazika nacho kile ambacho ulichokatazwa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ya kwamba pindi utakapokuwa ndani ya misukosuko, basi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukutoa katika misukosuko kama hiyo, aweze kukuonyeshia kwamba mlango wa kuweza kutokelea katika misukosuko kama hiyo. Kwa kila mmoja huingia katika misukosuko, lakini kuna wale ambao wanaingia kwenye misukosuko wanakosa mlango wa kutokea. Lakini wewe pindi utakapokuwa sifa yako ni ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutolea mlango ambapo pindi utakapoingia katika misukosuko kama hii. Katika aya nyingine ambayo tuliyoisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ومن يتق الله يكفر عن ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا. الله يوتي من يكمش الله سبحانه وتعالى بس الله سبحانه وتعالى مambo yake humfanyia mepesi. نسال الله سبحانه وتعالى ان يرزقنا التقوى. تمومبي الله سبحانه وتعالى اما تنمومبا الله سبحانه وتعالى اترزقو katika nyoyo zetu uchaji Mungu, ili pindi tutakapoingia katika misukosuko asitujalie miongoni mwa wale ambao wanaingia kwenye misukosuko kisha wakakosa mlango ambao wa kutokea misukosuko kama ile. Amin, amin, amin. Ndugu zangu Islam, bila kupoteza muda kabisa, nikiingia katika mada yangu ambayo mliotangaziwa nayo si nyingine, ni kutokuwa ama hatima mbaya ya kutotii wazazi wawili. Tulizungumza kwa muda mrefu kwa ufasaha zaidi na kadri ya uwezo wetu kuzidi kufafanua kuwa mtiifu kwa wazazi wawili na manufaa ambayo unayopata pindi ambapo utakapokuwa ni mtiifu wa wazazi wawili. Ama leo tutagusia baadhi ya hasara ambazo
zitakazomfikia mtu atakapokuwa yeye ni asi ama si mtiifu kwa wazazi wake wawili, hasara gani ambazo zinaweza kumfikia katika maisha yake ya kidunia na maisha ambayo ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha katika kitabu chake kitukufu tuwe watiifu kwa wazazi wawili, wala tusikue kwamba ni waovu ama ni wabaya kwa wazazi wawili. Na akatupatia mfano ambao mdogo, akatuonyesha mfano wa kalima kidogo kabisa ama tamshi dogo la kutamka la kumuudhi mzazi, kuwa umeshakuwa wewe umeshamkosea mzazi wako na hasara itakufikia kabla ikiwa kwamba haujakitengeneza kile kalima. Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema imma yablughanna 'indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin. Kalima cha uff ni kalima ambacho ni chuki, mtu ambacho ni kama kubuma katika nafsi yako ya kwamba kuchukizwa na kile kitendo ambacho walichokuwa wamekutendea. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya tatu ndani ya kitabu chake kitukufu, na kwa kila aya inaenda ikizungumza mambo mawili ambayo yaliokuwa yanaambatana, na halikubaliki kwa sahibu wake kutenda moja kabla ya kulitenda lile lingine. Jambo la kwanza nasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituhusia katika kitabu chake kitukufu aliposema atii Allah wa atii Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii mtume wake. Hapa aya inatuonyesha kwamba yoyote ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha hakumtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatokubaliwa, kwa sababu vitu viwili hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviambatanisha. Taa ya Allah ni taa ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu kisha hakumtii Allah, hakumtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taa yake ile haitokubalika. Na yoyote atakayemtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kisha hakumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, taa yake ile itakuwa si yenye kukubalika. Jambo la pili akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala wa aqimu salata wa atu zakah, katika suratul Baqara 43 akasema msimamishe sala na mtoe zaka. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayekuwa anasali kisha hakutoa zaka ya mali yake, pia sala yake Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Na yeyote atakayetoa zaka ya mali yake kisha hakusali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na zaka yake. Zaka hii ni kwa ule ambaye aliyokuwa na mali kisha ikafikia kiwango ambacho kinaweza kutolewa zaka, ni mtu huyu ambaye aliyozungumziwa, wala si kwa kila mmoja kwamba ni kutoa zaka. Zaka ina watu ambao mahsus, na wao ni watu ambao walioitwa aghnia, ambao ni matajiri waliokuwa na sifa ya utajiri, ndio waweze kutoa zaka kuwapatia maskini. Aya ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena anishkur li wali walidayk, katika suratul Luqman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba nishukuru mimi na wazazi wako wawili uwashukuru. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala
kisha akawa hakuwashukuru wazazi wawili, basi shukrani yake ile Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo, ikiwa ya kwamba utamshukuru mzazi kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haukumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia shukrani yako ile hana haja nayo. Na kwa sababu ya hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akasema, ridha rabbi fi ridha alwalidain wa sakhata rabbi fi sakhati alwalidain, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko katika radhi za wazazi wawili, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ama laana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala iko katika laana ya wazazi wawili. Kwa hivyo una umuhimu kabisa katika kumridhisha mzazi kwa kile ambacho anachokitaka kisichokuwa cha maasi, kitu ambacho kinachokutoa wewe katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi taa yake ni kwa kila maarufu, kwa kila jambo jema hutiiwa, na kwa kila jambo baya basi huelezewa kwa maneno ambayo laini na ya busara. Hata kama kwamba unamwona kwamba haelewi, basi wewe juu yako wewe si kwamba kurudisha neno ambalo lenye kuleta maudhi katika nafsi yake, bali ni kuzungumza maneno ambayo laini na yenye kumvutia yeye katika nafsi yake, na kumtoa pale ambapo alipokuwa alipo na kumpelekea pahali palipokuwa pema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabiyullahi Musa alayhi salatu wa ala nabina afdhalu salam, alimtuma kwa Firaun hali ya kuwa anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyema kabisa ya kwamba Firaun si mtu ambaye uliokuwa katika nafsi yake kuna uchaji Mungu hata kidogo, wala si mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuongoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye hakufichiki chochote. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' wa qala fi ayatin ukhra innahu alimun bi dhati sudur, Mwenyezi Mungu hakufichiki kwake jambo lolote katika samawati ambao limetendeka katika anga ama katika mbingu ama iliyotendeka juu ya ardhi ama chini ya ardhi, hakufichiki chochote yeye, kwa sababu yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu yake imezunguka juu ya kila kitu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu alimun bidhati sudur, yeye ni mjuzi ya vile ambavyo vilivyofichwa ndani ya nyoyo, anavijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alimjua Firaun barabara kabisa ya kwamba yeye si mtu ambao katika nafsi yake kuna uchaji Mungu, lakini pamoja na hizo itidharan, ili iwe ya kwamba Firaun awe kwamba nyudhuru zimemfikia, anatuma Nabiyullahi Musa alayhi salatu wa ala nabiyyina afdalu salam, idhhab ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, nenda kwa Fir'aun, Musa nakutuma mimi, nenda kwa Fir'aun kamwambie Fir'aun maneno ambayo laini, maneno ya busara yaliyokuwa na hikima ndani yake, huenda akawa ni mwenye kukumbuka ama akawa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usikuwe ya kwamba mwenye kukata tamaa pindi ambapo unapoona kwamba kila unapojaribu kumwelekeza katika njia ambayo iliyokuwa sawa unamwona kwamba mzazi bado amebaki pale pale katika sehemu yake, bali ni kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumuongoza katika njia ambazo zilizokuwa zimeongoka. Katika sahihain, sahih Bukhari na Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuambia masahaba zake, ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, je nisiwaambie mimi madhambi ambayo miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Katika riwaya anasema bala, wanasema naam ya Rasulullah tuambie. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ishraku billah wa huququl walidain,
kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwa na mwenza, kuwa na msaidizi. Kuna mtu ambaye aliyekuwa na nguvu kama zilizokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu ambaye aliyekuwa na uwezo kama ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yuko nayo, kumfanya kiumbe ukamfikisha kiwango kama hicho. Kiumbe hicho kiwe kwamba ni binadamu ama ni jini ama vile viumbe ambavyo vya jamaadati vilivyokuwa visivyosogea jua ama mwezi na vinginevyo, vyote ukawafikisha kiwango ambacho cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukavipatia uwezo ambao kama ule Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa yuko nao. Hayo ni miongoni mwa madhambi ambayo yalikuwa ni makubwa, wa uququl walidain, na kuwa hasi kwa wazazi ambao walikuwa wawili. Zangu Islam, tuangalie bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni namna gani ambavyo alivyokuwa amekaranisha ama ameambatanisha katika shirki na kutokuwa kwema kwa wazazi wawili. Ya kwamba hili dhambi la ushirikishaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na kushirikishwa na kiumbe kingine ama kushirikishwa na kiumbe na kumuasi mzazi ama kuasi wazazi wawili, likawa ni mambo mawili ambayo yaliyoambatanishwa yakafanywa kwamba ni sawa sawa katika level zake. Ishraku billah wa uququl walidain, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuasi wazazi wawili. Kwa hivyo dhambi la shirki ni miongoni mwa madhambi ambayo yaliyokuwa ni level ya hali ya juu kabisa, yaliyokuwa na kiwango cha hali ya juu kabisa. Lakini kutomtii mzazi ama kuasi kwa mzazi likaambatanishwa na dhambi lile ambayo liokuwa na shiriki, ikaambiwa uzani wake ni uzani ambao unokaribiana. Katika Sunan Nisa, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalatha la yanduru Allahu ilayhim yawm al-qiyama, watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatuwaangalia siku ya kiyama, hatuwaangalia kwa jicho ambao la ruhuma. Al-aqul walidain, yule ambaye mwenye kuwaasi wazazi wawili. Wa mudminu al-khamr, na mnywaji wa pombe. Walmannanu al-ataahu, na yule ambaye mwenye kuzungumzia msaada atakapowasaidia viumbe wenzake. Aqul walidain, yule ambaye mwenye kuasi wazazi wawili, kutowasikiliza wazazi wawili, kutowatii wazazi wawili, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatumwangalia siku ya kiyama kwa jicho ambalo la ruhuma. Na mnywaji pombe, Allah subhanahu wa ta'ala hatumwangalia kwa jicho la ruhuma siku ya kiyama. Na yule mwenye kuzungumzia misaada ambayo ama ihsani anazowafanyia wenzake, akawa basi ni mwenye kuwazungumzia zungumzia wenzake, yule mnamuona kadri ambao aliyofikia ama hali ambayo aliyokuwa na mimi leo, isingilikuwa mimi basi asingilifikia pale mnapomuona. Huyu anajifakharisha sana, mimi ndio nilimfanya hivi na vile, mimi ndio nilimsaidia kadha wa kadha. Fanya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye ya kwamba ukawa unajifanya jambo ili ukataka sifa ama uje ulizungumzie kesho, basi litakuwa ni hasara juu yako katika mambo ambayo uliokuwa umeyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala hususan aliyazungumzia katika aya nyingine, katika pindi mtu anapokuwa anamfanyia ihsani mwenzake kisha akawa yeye ni mwenye kumzungumzia yule mtu ambaye kile ambacho alichokuwa alichomfanyia ihsani. Ndugu zangu Waislam, katika Mustadrak al-Hakim, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu al-aqul walidain,
Mwenyezi Mungu amemlaani. Na laana, ndugu zangu Waislamu, ni mtu kuwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa karibu na ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala, ama hasira za Allah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala laana Allahu al-aqil walidain, Mwenyezi Mungu amemlaani yule ambaye mwenye kuwaasi wazazi wawili. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kwa kila dhambi ambalo mja atakayolitenda, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huliweka hilo dhambi mpaka siku ya kiyama. Ila dhambi pindi mja atakapolitenda, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huliweka hilo dhambi mpaka siku ya kiyama. Inamaanisha pindi atakapokuwa yeye si mwenye kutubia kwa kosa kama hilo, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataliweka dhambi hilo mpaka siku ya kiyama. Pindi atakapotubia akaja na msamaha na shuruti za msamaha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Ama kama hakuja na msamaha, basi dhambi lile litawekwa mpaka siku ya kiyama, alikute na ule mja aweze kulipa kadri ya makosa zile ambavyo alivyokuwa ametenda. Ila aqul walidain, ila sipokuwa yule mwenye kuwaasi wazazi wawili, yule mwenye kutowasikiliza wazazi wawili. Fa innahu yuajili li sahibihi fi lhayati qabla almamat, Allah subhanahu wa ta'ala humtangulizia kumlipa yule mja ambaye aliyokuwa ni asi kwa wazazi wake wawili, kwa makosa aliyotenda, hulipo katika uhai kabla ya kufa. Kabla ya kufa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humlipa hapa hapa duniani, ili aweze kuona kile walichokiona wazazi wake pindi ambapo alipokuwa amewafanyia. Kwa hivyo tahadhari ambayo ni juu yetu, ndugu zangu Waislamu, ili tusije yakatufikia yale ambayo tunawafikishia wazazi wetu wawili. Katika riwaya nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yoyote ambaye atakaye muasi wazazi wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala hamui mpaka aweze kumruzuku mtoto, na yule mtoto aweze kumuasi yeye kama vile alivyomuasi mzazi wake. Malipo hayo hulipo hapa hapa duniani. Umemuasi mzazi wako, Allah subhanahu wa ta'ala hakuchukuli nafsi mpaka aweze kukuruzuku mtoto, kisha ule mtoto aweze kukuasi wewe kama vile ambavyo ulivyomuasi mzazi wako. Kwa hakika visa ambavyo vawape vilivyotokezea wazi wazi kabisa vimeonekana. Mtu alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mlevi kusumbua mzazi na kumletea balaa mzazi kwa kila mara, na kutomsikiliza mzazi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aje amuonyeshe katika utu uzima wake, baada yeye alipoacha pombe, Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mtoto. Mtoto yule akawa hali yake ni kama vile alivyokuwa yeye alivyokuwa anamfanya mzazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamuonyesha katika maisha ya dunia, bila kutaja jina ni fulani wala fulani, lakini ni mambo ya uhakika kabisa ambayo yalikuwa yametokezea. Na huu ni mfano kwa kuziangalia aya za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ama Allah subhanahu wa ta'ala pindi anaposema jambo, kama mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi anaposema jambo, basi ni kitu ambacho chenye kutokezea kwa uhakika kabisa. Katika kisa kilitokea, bwana mmoja alikuwa na mzazi wake, mzazi huyu kukatokezea vita katika mji
wakashika safari ndefu kabisa. Kijana mzazi wake ni mtu mzee na hana macho, na kawaida wazee safari hawezi wakashika safari ndefu, lakini hali inabidi kwa sababu ni vita vilivyotokezea. Kijana kumshika mzazi wake mkono wakatembea katika ardhi, na safari ni ndefu. Mzazi akachoka, kijana yabidi aweze kumpakiza baba yake ama mzazi wake kwenye mgongo. Wakatembea, kijana akachoka, mwisho akafikiria, akaona sasa watu wawili wanataka kuangamia kwa mara moja. Akaona aje na hila ya kumchukua mzazi na kumweka katika jangwa sehemu fulani, kumwambia baba nisubiri hapa kidogo, niko na haja, nataka kuingia hapa choo alafu nitakuja. Mzazi hakujua, alifikiri kwamba mwanawe ni kweli, akamwacha pale na kijana alishika njia na kuelekea safari yake, kwa sababu alifikiria, akaona kwamba hapa sasa mimi sitofika na huyu hatofika, wote tutakufa, afadhali mwache huyu mmoja aweze kufa hapa. Na ule mzazi akafariki hapo, na hatima yake ikawa mwisho wake ni hapo. Kijana alielekea safari zake, lakini umri ulipofika, Allah jalla jalalu akataka kulipa ama kumlipizia ule mzee kile ambacho alichokuwa amekitenda. Yule kijana akazeheka, akafikia umri wa baba yake na kupoteza macho kama vile mzazi wake alipokuwa amepoteza, na akaruzukiwa kijana, na zama zake zilivyofika kukatokezea hali ile ile ambayo iliyotokezea kama vile ambavyo mzazi wake ilivyokuwa imetokezea katika zama zake. Na safari ikawa njia ni ile ile ambayo aliyokuwa amempita yeye na mzazi wake katika zama zake. Ndugu zangu Waislamu, tarehe ikatembea kama vile ambavyo ilivyotembea huyu mzee alivyofanya kwa mzazi wake wakati alipokuwa yuko mzee. Kijana akaona ya kwamba sasa tunataka tuangamie sisi, tunataka tuangamie, afadhali huyu mzee kuliko tukaangamia wawili wetu, afadhali mzee ni mweke sehemu, mimi nielekee safari zangu. Akamchukua mzazi wake ambaye ni yule kijana katika umri wake aliyokuwa amemfanyia hivyo mzazi wake, akabeba kwenye mgongo na yeye pia. Kijana akachoka pia, akafikiria ile rai aliyoifikiria kwa mzazi wake ya kwamba mimi sasa nimechoka na safari ni ndefu, kwamba pindi tutakapoelekea tutaangamia wawili wetu. Akachukua akaenda akamweka kwenye mti ule ule ambapo yeye alimweka mzazi wake katika kipindi chake. Kaambia sasa nisubiri hapa, nataka kuingia haja, tarudi. Yule mzee alipowekwa kwenye ule mti na yeye hana macho, jana alipotembea kidogo, mzee hisia zikaja kwamba hii ni hali gani, na hii ni inaonekana kwamba hii tarehe ni ile niliyoitenda mimi kwa mzazi wangu, na huu mti ni ule ule niliyomweka mzazi wangu. Alikumbuka na kumuita kijana wake, kijana wangu kuja hapa. Ambia baba nataka niingie choo. Akaambia hapana, njoo kwanza, kabla hujaenda choo nataka kukuambia kitu nini, alafu nenda. Akaambia kijana wangu, kwa hakika kile ambacho unachotaka kukitenda mimi ninakijua, lakini kosa si lako, kosa ni langu mimi. Huu mti ulioniweka hapa kijana wangu, nakumbuka katika miaka kadhaa iliyopita mimi nilimweka huu mti mzazi wangu, japokuwa siuoni lakini nahisi ni mti ni ule ule. Na hali hii ambayo unaoifanya kijana wangu ni hali mimi ambayo niliyoitenda kwa mzazi wangu. Kwa hivyo si choo unachoenda, unaniacha mimi ya kwamba baada ya kufikiria safari. Kwa hivyo ninakusamehe kijana wangu, ili lisikuwe hili jambo ni jambo lenye kuendelea, afadhali niache mimi hapa, elekea na safari yako ambayo
itakayosita. Nimekusamehe, elekea safari. Hapa ni mfano ndugu zangu Waislamu wa kutuonyesha kweli kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba pindi utakapokuwa jambo lolote utakaolitenda kwa mzazi wako, hakikisha umeliweka kwenye hazina yako, basi litakuja likalipo na kijana wako ama mtoto wako ndiye ambaye atakayekuwa ni mwenye kukulipa. Kwa hivyo tukue na tahadhari kubwa kabisa. Katika kisa kingine ndugu zangu Waislamu, kijana ambaye aliyokuwa wazazi wake mzazi wake wa kike amekufa, mzazi wake wa kike amekufa, amebaki na mzazi wake wa kiume. Ni kisa wapi, wala si story ambazo tunazozisema labda ni story la, ni kisa ambacho wake kilichotokezea. Kijana mzazi wake amekufa wa kike, akabaki na kijana na mzazi wake wa kiume. Mzazi amezeheka, naona hakuna pahali pa kuenda, na sisema anaweza kukaa peke yake, aende kwa mtoto wake kijana wake wa kiume. Kijana wa kiume akakaa na ni mtu mwenye bizi zake, ni mtu tajiri anafanya kazi zake, akamweka kwenye nyumba, anawafanya kazi wanafanya kazi, kamweka kwenye nyumba. Lakini yule mwanamke ambayo ni mkamanawe huyu mzee, akaona shida mzee huyu kwamba utu uzima huu anatusumbua, na kawaida mtu atakapokuwa kwenye nyumba ya mtoto wake hujisikia yeye uhuru, hutumika vile ambavyo anavyotaka, naenda kwenye friji, fungua, afanye kile anachotaka, ingia hapa, ingia hapa. Yule mama yalimuudhi vile vitendo, kwamba huyu mzee hutumika tumika kwenye nyumba kama nyumba ya kwake. Lakini mzee akalichukulia huru ya kwamba ni nyumba ya mzazi wake. Basi bibi na bwana wakazungumza kwamba huyu mzee bwana anatusumbua hapa, hatumtaki bwana, na huyu kijana atampeleka wapi? Ni mzazi wake. Naona ya kwamba kwenye nyumba kawaida wakati inapojengwa hujengwa kwenye store kule nyuma kule, kuna chumba ambacho kinachojengwa kwa kuhafidhia hafidhia vyombo. Akamwambia, akaona afadhali aje na hila, akamwambia baba yake kwamba mke wangu hakuhitaji kwamba utoke kwenye hii nyumba, lakini akaona aje na hila. Akamwambia, baba, mimi naona ya kwamba hii nyumba hapa, kwamba kwanza wewe umeshakuwa mtu mzima na unahitaji hewa mzuri, na nyumba hii imefungika fungika, haupati hewa mzuri, unaonaje baba kwamba kule mwisho nyumba hii kwamba kuna chumba kule ambacho hakijasumbuliwa na chochote, hakuna kitu kilichozunguka zunguka kando, kwamba uweze kupata hewa nzuri. Mimi ningeona kwamba uweze kukaa kule, tutakutengenezea kule. Kilikuwa ni chumba cha mfanyakazi kwenye store. Baba akakubali, akawekwa kule, lakini kilimudhi kile kitendo. Kilimudhi kikamfikishia mpaka kikasababisha kwamba kifo chake. Chakula kinapikwa, kimalizia upatiwa mfanyakazi ampelekee mzazi kule kwenye store. Na yeye ni mtu tajiri, apate nafasi kama vile mara alipokuwa anakuja anapita kumtembelea, baada siku moja nafasi inakuwa ndogo, siku moja inapitishwa, mara wiki nzima apiti, mara mwezi. Vyakula vinapelekwa, mzee akipelekwa chakula huchukua sahani huweka chini ya kitanda pale, kwa sababu amekasirika. Kwa nini? Kama ingelikuwa ni kweli kijana, ingelikuwa hewa ni mzuri, asingependa kukaa yeye kule, akamwachia mzazi wake. Lakini ilikuwa ni hila ya kwamba ya kumtoa mzazi wake nje, kwa sababu mke wake hamhitaji mzazi. Na hii ni kawaida kweli inatokezea, mtu mwanamume kuwa kwamba ni hasi kwa mzazi wake kwa sababu ya mke. Hamhitaji mzazi wako, ni mkorofi mzazi wako, asikii mzazi wako kwamba ananisumbua. Basi mapenzi mtu akamfikiria, akaangalia kwamba mzazi na mke, akamwona kwamba mke ni bora zaidi, akaweza kumsukuma mzazi nje, akamweka mke ndani. Hasara, hasara, hasara. Ndugu zangu Waislamu, kisa ilipoendelea, huyu mzee hatimaye akafa kule. Kijana anapata habari ya kwamba mzazi wake amekufa. Hivyo mzee akaenda akazikwa, watu wakafanya harakati ya kusafisha kile chumba. Sasa chumba kinasafishwa, sahani zinatolewa,
kijana wake mdogo ambao ni mjukuu wa yule mzee aliyokufa, akachukua sahani moja akaipangusa pangusa akaikumbatia. Jana anamwambia mzazi wake, mtoto wake anamwambia, unaitakia nini sahani ikiwa babu yako ameshakufa tayari? Chukua hizo sahani zote zifanye nini, zitupe. Kijana mtoto anamjibu baba yake akamwambia, hapana, hii sahani mimi situpi, zote nazitupe, lakini hii siutupi mimi. Kwa nini? Akamwambia, pindi utakapokuwa mtu mzima nataka nikuwekee chakula kwenye hii sahani. Yule kijana akashituka kabisa. Lakini majuto ni wakati gani? Yameshapita. Mtoto mdogo kwamba anazungumza maneno, na ilikuwa ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi utakapokuwa mtu mzima nikuwekee chakula kwenye hii sahani. Pindi utakapokuwa mtu mzima nikuwekee chakula kwenye hii sahani. Allah subhanahu wa ta'ala anamuonyesha alama ikiwa bado yeye kijana wake akiwa na umri mdogo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Waarabu walikuwa wanasema hivi, misemo ya Kiarabu ama methali za Kiarabu, masaibu qaumin fawaidu qaum, masaibu qaumin fawaidu qaum, misiba ya watu, watu fulani ikiwafikia misiba basi ni faida kwa watu wengine. Wakati tunapozungumza habari za Firaun, hasara iliyomfikia na hatima mbaya Firaun ilipomfikia, ni faida kwetu sisi tujitahadharishe tusikue hatima yetu kama ya Firaun. Pindi tunapoelezea bana yoyote atakayekuwa kutokuwa mtiifu kwa mzazi wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtenda kadhaa, ni faida kwetu sisi, inatakikana tuweze kuzingatia maneno kama haya. Jabir bin Abdullah anasema, ana rajulan qala ya Rasulullah, bwana mmoja alimwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, inna li malan wa waladan, mimi niko na mali na niko na watoto. Wa inna abi yuridu an yashtaha mali, mzazi wangu anataka kuichukua mali yangu. Kuna matoto na mali, lakini mzazi anataka kubeba mali. Kwa hivyo anauliza kwamba ni jambo gani ambayo anaweza kulifanya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, anta wa maluka li abik, wewe na mali na mali yako ni wa wazazi wako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesha hapa ya kwamba mzazi ni mtu ambaye aliyekuwa ni mkubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuhusia kwamba tuweze kuwatii wazazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika kuwa afi ama kutokuwa mtiifu kwa wazazi wawili, na ikafikia ukapata hatima mbaya kwa wazazi itakayokufikia, ni wakati gani utasema huyu kwamba si mtiifu kwa wazazi wawili? Jambo la kwanza, alama ni hizi zifuatazo. Pindi ambapo mzazi atakapoapa ya kwamba umfanyie jambo, kwa hakika atakapoapa, wallahi kijana wangu nifanyie jambo fulani, wallahi kijana wangu jambo fulani, basi pindi utakapolifanya mimi nitakuwa si mzazi wako, ama utakuwa ni mwenye kuniudhi, na kwa kweli ukawa wewe ni mwenye kulitenda jambo kama hili, hakika umeshakuwa mwovu tayari. Ama pindi atakapokuwa amekuamrisha jambo ama akakukataza jambo, ukawa wewe hukukatazeka nalo na lile aliyokuamrisha kulifanya, umeshakuwa mwovu. Na pindi ambapo watakapokuomba kitu, hali ya kuwa kwamba wewe uwezo uko nao,
usiweze kuwafanyia, umekuwa mwovu kwa wazazi. Na pindi watakapokuamini kwa jambo, kwa abana fulani ama jambo fulani, basi wewe ukawa ukafanya khiana, utakuwa wewe umeshakuwa mwovu. Uzangu Islam, hali yako pili itakapokuwa kama hivi ni hasara kubwa kabisa. Mzazi ni kitu ambacho kinachohitajiwa kuweza kuogopa kabisa, kwa sababu laana yake pindi atakapoinua mikono yake, basi wewe itakuwa si mwenye kufaulu katika maisha yako ya dunia na akhera. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, thalatha da'awatin la shakka fi ijabatihinna, maangamivu matatu, maangamivu ama dua tatu, hakuna shaka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuzitikia hizo dua. Da'wat al-mazlum, maombi ama maangamivu anayeomba mwenye kudhulumiwa. Kadhulumiwa kitu, Mwenyezi Mungu mfanye hivi, alione dhulumu, Allah mfanye hivi, mfanye. Hakuna shaka Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukufikishia kile ambacho ulichokuwa nimekufikishia kile ambacho alichokuombea yule ambaye ulimdhulumu. Wa da'watul musafir, na maombi ya mtu msafiri, hapana shaka. Wa da'watul walidu ala waladai, na da'wa ama maangamivu anayemwombea mzazi mtoto wake ama watoto wake pindi ambapo wanapokuwa wanakosea. Kwa hivyo hii ni hatima mbaya na ni hasara, na ukaona wengi wetu kwamba misukusuku ikawa haituishi na balaa tuishi, kumbe tumeshaweka kinyongo katika wazazi ambao walikuwa wako hai, wako juu ya ardhi, na uwezo tukawa sisi tuko nao wa kuweza kuwatimizia katika matakwa yao, lakini tu tusiwezi kufanya kwa sababu tumekuwa waovu katika nafsi zetu. Kwa hivyo kuna hasara kubwa, ndugu zangu Islam, yabidi tuweze kujitahadhari. Inshallah nitaweza kumalizia katika kisa hiki cha mwisho kutokana na wakati. Pindi mtu atakapokuwa amekufa hali ya kuwa yeye ni muovu wa mzazi ama wa wazazi, anasema katika Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alipouliziwa kuhusu ashabu al-a'raf ni watu gani. A'raf ni mlima ambao uliokuwa kati ya janna, kati ya pepo na moto, uko katikati yao. Wanasema wanavyoni mlima huu umeitwa A'raf kwa sababu huo ni mlima ambao uliojitokezea ama uliokuwa mrefu ukajitokezea kati ya moto na pepo. Na huu mti, huu mlima uko na miti juu yake, na miti hiyo iko na matunda, na huu mlima uko na mto wa maji. Na watu ambaye watakayekuwa katika huo mlima ni wale ambao walioenda katika jihadi fi sabilillahi bila ya idhini ama radhi za wazazi wao wawili, kisha wakauawa katika jihadi kama hiyo. Ni watu ambao waliopigana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafa huko katika hiyo jihadi. Kwa hivyo wakawekwa katika huo mlima ambao unaitwa A'raf, ulio katika kati ya pepo na moto. Ikawazilia jihadi ambao waliopigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingia motoni. Jihadi ikawazilia wasiweze kuingia motoni, na ikawazilia kutokuwa watiifu kwa wazazi wawili kuingia peponi. Jihadi ikawazuia wasiingie motoni kwa sababu walipigana kwa ajili ya Allah, na kutowa kuridhisha wazazi wao wawili ukawazuia kutoingia peponi. Basi wao watakuwa hapo katika huo mlima mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala
atakapochukua uamuzi ni jambo gani ambao atakayekuwa mwenye kulifanyia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, insha Allah, ningelipenda kwa siku hii ya leo insha Allah tuishie hapa, na kwa kiasi hichi ambacho insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno yake na wenye kuyafata insha Allah, na tulipe na misukosuko ya dunia, na hasatan katika nchi hizi ambazo za magharibi ambazo sisi ambazo tuko, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atufidie mahitaji yetu, na kwa kila Muislamu ambaye aliyekuwa na misukosuko, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amtoe katika misukosuko ambaye iko naye, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaomba aifanye nyoyo yetu wale ambao wenye kuwanyenyekea wazazi wawili na wenye kuwatii kwa vyema, na insha Allah hapo ndipo ambapo nitakapokomea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran shekhe wangu Sheikh Hussein Malande kwa darasa lako hili muhimu, hasa kwetu sote jamii, kwa sababu sote tuna wazazi na tunawajibika kuwatendea wema, na vile vile kama ulivyotuonyesha ni lile ambalo kwamba utakalo mtendea mzazi wako, ni kuwa bila shaka tegemea kwamba litakurudia malipo yake ni hapa hapa duniani. Kweli ni ujumbe mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile tunawashukuru wote ambao kwamba wamefuatilia darasa hili na kufaidika kulingana na darasa hili. Sitokuwa na mengi, ningependelea tu kumwomba shekhe wangu kama anaweza kuturuhusu kwenye, ikiwa kuna swali moja ama mbili ambao kwamba mtu anaweza kuwa hajaelewa chochote, aweze kutufungulia mlango huo kama kuna uwezekano. Lakini sha niko tayari bismillah, inshallah. Ala, shukran. Ndiyo jamani, kama kuna yoyote ambaye kwamba atakuwa na suala nakaribishwa, na uweza kuanzia mlango masuala mwenyewe. Kwanza nitangazie namba ambazo kwamba unaweza kutumia suala, unaweza kutumia kwenye group, kama una suala unaweza kutumia kwenye group la Kiswahili Haraka, ukatuma ujumbe wako mfupi ili tufungue namba yako ya namba yako ya line yako ya simu, uweze kuuliza swala lako, ama uweze kutumia namba yangu ambayo kwamba ni 512 627 7009. Unaweza kutumia namba hizo ili tuweze kufungua line yako. Swali langu shekhe wangu Sheikh Hussein, kidogo tu nimekufuata kwa ukaribu kuhusiana na wazazi. Kweli tuna kazi kubwa ambayo kwamba tunawajibika kutekeleza kulingana na wazazi, kwa sababu na sisi tunataka tutendee wema huyo huo ambao kwamba tumewatendea wazazi wetu hapo baadaye. Sijui kama ninavyoelewa kuhusiana na mzazi, mzazi anayo haki kwa mwanawe na mwana vile vile anayo haki kwa mzazi wake, lakini kuna uzazi ambao kwamba tunaufahamu hapa hivi sasa, uzazi ambao kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa. Huyu mtoto tunamfahamu kwamba anakuwa hana haki kwa huyu mzazi katika mirathi, katika kila kitu. Je, huyu mtoto bado anadaiwa hizi haki za kumtendea, ni wajibu kwake kumtendea huyu mzazi hizi haki zote za uzazi, bado yanawajibika kwazo ama ni vipi? Nitaka nichareheshe hapo. Na ikiwa kwamba anawajibika kumtendea hizi haki zote huyu mzazi, je, mzazi huyu anawajibika kwa huyu mtoto kiasi gani? Ndiyo maswali yangu ya mawili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza waladu zina, mtoto wa wa zinaa ambaye aliyokuwa ni mtoto wa zinaa, tutakapozungumza tunamaanisha ni mtoto ambaye aliyokuwa ni yuko nje ya ndoa. Ndiyo. Mtoto huyu
katika sheria vile ambavyo zinavyozungumza, hana nasaba ya upande wa baba ambaye aliyokuwa aliyotenda hiki kitendo. Nasaba yake huyo mtoto inaenda kwa nasaba ya mama, wala hawezi kuongezewa pia jina lake likaenda kwamba fulani ibn fulani, la, kwa sababu yule mtoto kisheria hahesabiki kama kwamba ni mtoto wake, sio mtoto wake. Kwa hivyo hana haki ya aina yoyote ambaye anamdai kama mzazi, sababu ndio maana akaitwa ni mtoto wa zinaa, amekuja nje ya ndoa. Ama upande wa mama, hapo tunapozungumzia, hapa tunazungumzia kwamba ni baba ambaye labda atakayedai ya kwamba ile mimba ilikuwa ni ya kwake na yeye ndiye aliyosababisha, kwa sababu yeye ndiyo mtoto wake. Tunasema sheria imekataa ya kwamba mtoto kama ule sio mtoto wake yule baba. Ama upande wa mama, mama inabakia haki yake ni vile vile, yeye ni mama. Umama wake haufutiki kwa sababu amempata mtoto ule kwa njia ya ndoa. Bado anabaki kuwa yeye ni mama, wala hana badala nyingine. Kwa hivyo kama atakuwa ni mama, basi haki zile ambazo mama wengine ambazo wanazidai ambao walipata watoto wao ambao kwa halali ama katika ndoa, basi ni haki zile ambazo yeye anazozidai pia huyu mama aliyekuwa amempata huyu mtoto kwa nje ya ndoa. Hakuna tofauti. Wallahu a'lam bisawab. Ikiwa labda nimeeleweka, ikiwa sijaeleweka, insha Allah naweza kurudia tena. Naam Sheikh, ndio nimefahamu kabisa, yuko wazi, imeeleweka. Na vile vile hiyo inabainisha kwamba huyu mzazi wa ikiwa ni wa kiume, hapa ndio anakusudiwa, kama ulivyotudarasishia leo, ni kwamba huyu mzazi dua za watu watatu zinakuwa zinakubaliwa moja kwa moja. Hii dua ya huyu mzazi hapa kwa huyu mtoto inakuwa kwa huyu mtoto kwa huyu mtoto haiko, kwa sababu haisabiki ni mzazi, haisabiki ni mzazi, hako katika fungu la wazazi. Shukrani sana. Nashukuru sana. Naam ndugu zangu, karibuni kwa yule ambaye kwamba ana swali na taka kumuuliza chochote shekhe, kulingana na maudhui ambayo kwamba tumezungumzia ya leo ya kuwatendea wema mzazi, ama malipo ya yule ambaye kwamba hajamtendea vizuri wema mzazi wake, uliomtendea umemwasi mzazi wako, ni kwamba mambo hayo ni kwamba yanazunguka bado pia yatakurudia na wewe katika wanao. Ningependa kukaribisheni kwa yule ambaye mwenye swali aweze kuuliza swali lake.
Naam, jamani, naona maswali ni kwamba yalisimama. Naona insha Allah, labda watu tumeweza kufahamu darasa la leo. Naona labda kwa siku hii ya leo tungesimamia hapa, kwa sababu hamna masuala na shekhe amekwisha maliza darasa la leo. Ningependa tu kumwomba ndugu yangu Shekhe Hussein Malande aweze kutufungia kikao cha leo insha Allah. Tafadhali shekhe wangu, karibu. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم هات نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا ولمن كان حقا علينا. اللهم هات نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا شيخي. Asante sana ndugu zangu wasikilizaji kwa kufuata kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Nitasema tuishie hapa hadi hapo kesho kwenye saa 4 Eastern Time, sawa na saa 3 Central Time, ndivyo kwamba tutakuwa na shekhe Uthman, naye ni Uthman Salafi kutoka Burundi. Insha Allah kwa leo nitakomea hapa, nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.